walikuwa wanataka kuchukua land huko Narok, mimi nilisimama nikasema dhuluma ya kwanza ya jeshi kuchukua ardhi imeanza na Isiolo, kwa sababu hapa Isiolo tuko na kambi tatu ya jeshi. Tuko na Soi, tuko na School of Artillery, tuko na 78. Na hiyo yote inatuletea shida. Wamechukua maeka na maeka ya ardhi yetu, hatupati msaada kwao. Wao wako hapa tunauawa, hawatoki kwa kambi kuja kutusaidia. Ndio maana sasa wanatuma notice watoe watu kwa their ancestral lands. Ndio wanataka wao mama hao hawajiwezi ati watolewe. Mimi nakwambia Matiangi, ukitaka ukuje unishike. Lakini kwa sababu mumezoea kushika watu, mlimshika Mheshimiwa Ngeno ati kwa sababu alisema Mau Forest watu wasitolewe kama wanyama, wapewe heshima wale watu wako na miliki ya ardhi, yani title deeds, wapewe compensation, mkamshika. Mimi naye nataka leo ujue, kama unataka kunishika mimi sijifichi, niko hapa. Lakini nikuambie hakuna hata mtu mmoja atatoka Burat, hata mtu mmoja, hata mmoja. Na nyinyi muende mukae, wakitaka wakuje na hiyo kifaru waue watu vile waliua watu wa Ngaramara bila hatia. Hiyo tumesema na tumetangaza, waliua watu wa Ngaramara bila hatia, wa mama wakabaki mwajani. Na nilienda kwa ofisi yake nikilia machozi asimamishe operation. Baadaye alikuja kusimamisha operation baada watu waliisha. Kwa hivyo DOD, na mimi nataka iwekwe kwa runinga, DOD Matiangi, hamutaona nusu, wacha 5 days notice, hakuna mtu atatoka Isiolo County. Hapa ni kwetu. Hiyo ndio mambo nataka nisema.